Shida yako ni gani? Shida ni huduma. Huduma iko na nini? Mapastor, but church imeisha. Wewe ni pastor lakini church imeisha. Yeah. Ni pastor wapi? Kayole. Kanisa iko Kayole hapa. Lakini ukianza inaisha. Ikianza inaisha. Nilikuwa na hata branch nilianzia Kibera ikaisha, kaenda kufungua Kayole. Kayole imekuwa nzuri wakati wa corona. Mm. Tukashindwa kulipa rent. Tukaenda nikatafuta kanyumba kadogo. Lakini sasa watu najipata na kutoka watu maybe 70. Uko na mke? Niko na familia. Tatizo lako si kwamba ati wewe ni pastor. Tatizo lako ni familia mali umetoka. Waliweka nyungu chini. Naona nyungu imechimbiwa. Naona nyumba 1-2 sinakaa kubwa kidogo lakini si sana. Katikati kuna kabarabara, alafu kuna kanyumba kingine kadogo na ile mboma haina fence. Hapo ni kwa nani? Yeah. Ni kwa hapo kwenu. Sasa hapo ndipo naona kuna nyungu imechimbiwa. Unajua uzuri ya kwenda kwa nabii atakuambia what is wrong. Hiyo nyungu imechimbiwa, hakuna pastor atakuwa. Wewe unaweza hata ukakaribisha pastor kwako baadaye mkakosana. Kwa sababu nimekuja because on Monday, yes, nilikuwa na katika ulimwengu wa kiroho. Yeah. Na sauti ikaniambia enda kwa Jeremiah, atakufungua na atakusaidia. Amen. Piga Yesu makofi mazuri sana. Na ndio naona hii ni siku yako ya kwanza kuja hapa. Sijawahi kuja hapa. Hujawahi kuja. Ndio naona amekuja na roho wa Mungu akamshukia. Sema amen. Na hapo hapo ndio naona nampa unabii wake. Sasa kitu utafanya ni hii. Uame Kayole. Kayole hautatoboa. Enda sehemu inaitwa Kangemi. Najua Kangemi? Enda sehemu inaitwa Kangemi, hapo kanisa itashika. Jambo la pili, mke wako amekuja naye hapa? Asijakuja naye. Nataka uje na mke wako ya kwamba kuna tatizo between mke wako na familia yenu. Sika yeah. Umeiona hiyo tatizo? Lipo. Lipo. Sasa hiyo tatizo inafanya mke wako amekaa ni kama hakuitwa, lakini ameitwa tu. Sawa? Mke wako ni mwimbaji. Unaiona akiimba? Ni mhuduma. Ni mhuduma, anaimba. Tunaimbanga na yeye, tumerecord paka volume 3. Bas. Ukiona nabii akiona things are good. Sasa mke wako kuna rosa kutoka kwenu. Sinamfinya sana mpaka yeye mwenyewe ajui afanyaje. Lakini naona Mungu akiniambia it is over. Amen. Sawa sawa? Niambie namba 2 ni gani? Ulikuwa unatakaje baba? Namba 2 pia huduma ya uimbaji yenye ninafanya inaimba katika runinga zote. Sakina Citizen ninajulikana huko. Yeah. Radio station zote, Radio Jambo ni. Wimbo wako ni gani? Pastor Lutomia niko na volume 1 inaitwa Usiogope, volume 2 ni Mungu amenitoa mbali, volume 3 inaitwa Tenda Muujiza. Hebu imba hiyo ya Mungu amenitoa mbali, mimi napendanga hizo sana. Umenitoa mbali Bwana, yani pasa ni shukuru. Umenitoa mbali Bwana, yani pasa ni shukuru. Umenitoa kwa magonjwa, umenitoa kwa laana. Niseme nini mbele zako, baba yangu na shukuru. Aha. Si mkipika makofi jamani. So, pastor, nitakuombea. Na already Mungu amesha atenda. Kile uliona kwa ndoto, it is true. Who is your bishop? Ulikuwa unapeleka tithe wapi? Tithe nilikuwa napatia some bishop. Some bishops. Usitaje yeah, majina yao, si vizuri. Lakini, huduma ikiinuka, tafuta cover ya mtu ambaye utampelekea tithe, ambaye ako na potential na ako na mwito wako. Ni vingumu sana kuunganisha nyasi na moto. Moja itachomeka. Hiyo ndiyo imenimaliza apostle. Usitaje majina. That's why nakwambia kiunabii. Ni vingumu sana kuunganisha simba na mbusi. Kwa hivyo wewe shida kubwa ni kwamba unajiunganisha na watu hawako na roho yako. Wakiona kitu kikitendeka wanakupiga unaisha. Sawa. Si kama umeona hiyo. Si okay. Huduma yako ni kama hii ya deliverance. Ya power, ripa barika kaka. Lakini wewe unajiunganisha na mtu anapinga hii. Ukijiunganisha na mtu anapinga kazi ya mitume, na wewe ni mtume, unanyonywa, unaisha. Walinipiga apostle,
Usitaje, tumalizie tu maana unajua huduma, sawa? Mm-hmm. Sasa kitu utafanya ni kwamba nitakuombea na najua utakuwa sawa. Kitu utafanya make sure, eh? Make sure umekuwa connected. Utachukua namba ya huyu. Utachukua namba ya huyu. Anaitwa Reverend Karuli. Ibada ikisha, ataniba ripoti yako. Kuna sometimes nitaongea na wewe. Usikimbie kufungua huduma. Nitakuongoza ufungue vizuri. Oh, yes. Mimi sisemi uwe na kafa yangu. Ukitaka nitakupa tuongee, lakini sisemi uchukue yangu. Lakini ukitaka nitakupatia. Lakini kile nataka, nataka ule Yesu ako ndani yako, yes, aendelee kuokoa watu. Hallelujah. Kwa sababu kuna mahali mimi siwezi nikafika, lakini wewe utafika. Yes. Mimi labda siwezi fika kule Kayole chini, lakini wewe utaenda uombee watu. Yes. Mimi labda siwezi fika kule Kibera chini, lakini wewe unaweza enda uombee watu. Labda mimi siwezi enda Eldoret, lakini wewe unaweza enda Eldoret. Kwa hivyo kile unahitaji ni support ya spirit na money. Pastor, nasikia huzuni sana because this is my brother. This is my brother. Na wale wamemumaliza ni watu tu kama yeye. Lakini don't worry. Pastor, Yesu ako kwako tayari. Atakuinua na atakubariki. Malaika wa Bwana anakupangusa machozi. Malaika wa Bwana anakupangusa machozi. Watajua umefika kwa Jeremiah. Watajua umefika kwa Jeremiah. Your life will never be the same again. Nakupatia power. Pokea anointing kuliko yangu. Angaisha mashetani na upate veva. Shina Yesu. Acha lale tena hapa. Nasema moyo wangu uko na vidonda. Baba, ninapaka mchungaji wako huyu mafuta haya. Bwana ukatende. Thank you Jesus. Thank you. Thank you. Bwana awe kwako. Somebody else.